Ndugu zangu Waislamu, asili yetu sisi wanadamu na mioyo yetu Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiumba ikiwa ni tuna tabia njema. Asili ya mwanadamu ni wema. Lakini mioyo yenye maradhi ina tabia ya kuambukiza nyoyo nzuri, nyoyo njema, na kuzibadilisha zile nyoyo njema zikawa nazo zina maradhi. Na hapa ndo kuna jambo la msingi, ndugu zangu Waislamu. Kwa ndugu yangu ambaye umehusudiwa na unajua hilo, umedhulumiwa, umechafuliwa, umefanyiwa vitimbi, umefanyiwa kila kitu, saingine na watu unaowaamini kabisa, usikubali kuambukizwa maradhi hayo ya nyoyo. Ukiambukizwa, wewe utakuwa huna tofauti na yule aliyokufanyia hayo aliyokufanyia. Na ndio maana tukasema tukithirishe kusema hasbi Allahu wa ni'mal wakili. Ulinzi wangu, matarajio yangu, matumaini yangu, anayenitosheleza ni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Na yeye ndio mbora atakayenipa ulinzi na ni mbora anayetegemewa. Hasbi Allahu wa ni'mal wakili. Yeye anajua kila kitu. Kwa hiyo kumkabidhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kutakufanya wewe uwe salama, moyo wako uwe salama. Na hii ndugu yangu, ndugu zangu, ndio chanjo ya maradhi ya nyoyo. Hasbi Allahu wa ni'mal wakili. Ukikithirisha kusema, basi wewe umekusha chanjwa na moyo wako hautoingia maradhi kwa kumkabidhi Allah Subhanahu wa Ta'ala yote katika wale wanaokudhulumu, wanaokuhusudu. Wewe Mwenyezi Mungu ndio utajua utawafanya nini. Moyo wako utasalimika. Lakini ukisema ulipize kisasi, unaingia katika matatizo. Katika hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu anasema, jaa rajulan washatama Abu Bakar wa Nabii sallallahu alaihi wasallam jalis. Kuja mtu mmoja kaanza kumtukana Saidina Abu Bakar, na mtume amekaa katika kikao cha maswahaba. Fajaala Nabii sallallahu alaihi wasallam yaajabu wa yatabassam. Mtume akawa anashangazwa na yule mtu, kwa nini ana shujaa gani mpaka anakuja kumtukana Abu Bakar mbele yake, lakini akawa anatabasamu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falamma akthara, alipozidisha kumtukana Abu Bakar, radda alaihi, Abu Bakar akasimama akaanza kumjibu, na wewe ni hivyo hivyo, wewe mpumbavu, na wewe mpumbavu, mjinga, na wewe mjinga. Alipoanza kumjibu, faghadiba an-nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akakasirika. Waqama, akaondoka kwenye kile kikao. Falahiqahu Abu Bakar, Abu Bakar akamfuata na kumwambia, ya Rasulullah, kana yashtumni wa anta jalis, alikuwa ananitukana na wewe umekaa tu unamwangalia. Falamma radatu alayhi ba'da qawlihi ghadibta wa qumt, nilipomjibu baadhi ya matusi yake ukakasirika na ukaondoka. Qala Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, innahu kana ma'aka malakun, wakati unatukanwa alikuwepo malaika, yaruddu anka, akikujibia matusi yako, malaika anajibu kukutetea wewe. Falamma radatta alayhi, uliposimama wewe sasa kuanza kumjibu, waqa ash-shaytan, shaytan akaingia, malaika akaondoka. Falam akun liaq'udu ma'a ash-shaytan, mimi siwezi kukaa na shaytan. Tuzingatie vizuri tukio hili la Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakar. Abu Bakar anatukana matusi, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kakaa kimya. Alipoanza kujitetea na kurudisha matusi yale, malaika kaondoka, kaona kumbe unaweza kujitetea bwana, basi mimi nilikuwa nimetumwa kwa kazi maalum, maadamu unaweza kujitetea mimi naondoka. Na shetani anaingia kumpandishia samtukani zaidi, muonyeshe kwamba una uwezo zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaondoka. Ndugu zangu, hadithi hii ina mafundisho mengi kwetu. Unahusudiwa, unafitiniwa, unachafuliwa, unasingiziwa, unadhulumiwa, kul hasbi Allahu wa ni'mal wakil, mwachie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama unaamini kwamba Mwenyezi Mungu ana uwezo na ndio mbora wa kulipiza kisasi, basi mwachie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiingia na nguvu zako kwamba ngoja sasa mimi nimuonyeshe mimi ni nani, Allah anakaa pembeni. Una nguvu, endelea, fanya utakavyofanya. Lakini ukimwachia Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndio mwenye uwezo wa kumdhihirishia yule mtu
nguvu ambazo wewe unazo kwa kumtegemea yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, hasbi Allahu wa ni'mal wakil ni maneno aliyotamkia Nabi Ibrahimu alayhi salam pale alipohukumiwa na watu wake kutumbukizwa katika moto akiwa hai, ameshawekwa katika lile dude la kumtupia katika moto. Jibril alayhi salam anamwendea na mwambia, ya Ibrahim, unasemaje? Kuna jambo gani unalolitaka? Ibrahim akasema, sitaki chochote kutoka kwako. Hasbi Allahu wa ni'mal wakil, ni naye Mwenyezi Mungu mbora wa walinzi, na yeye ndio mbora wa kutegemewa. Hakutaka kitu chote kwa Nabii Jibril alayhi salam, kwa malaika Jibril alayhi salam. Kwa nini? Kwa sababu ya imani na tauhidi aliyokuwa nayo, na Allah subhanahu wa ta'ala akaujalia moto kawa baridi na Ibrahim akatoka akiwa salama. Kwa sababu gani? Alimtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ni maneno aliyotamka Mtume sallallahu alayhi wasallam na masuhaba zake katika vita vya Uhud, walipokuja watu kuambia Makureishi wameandaa jeshi la watu zaidi ya 10,000 na nyinyi mmetoka katika vita vya Uhud, Hamza ameuawa, kuna majeruhi, masuhaba 70 wamekufa, na wanakuja na jeshi la watu 70,000 kuwatisha na kuwavunja moyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hasbuna Allah wa ni'mal wakil, tunamtarajia Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye ndio mbora wa kutarajiwa. Na jeshi lile lilikuja na Mtume sallallahu alaihi wasallam na wafuasi wake walishinda. Hasbuna Allah wa ni'mal wakil ndio maneno aliyotamka Nabii Yaqub alayhi salam baada ya mtoto wake ampendaye Yusuf alayhi salam kutumbukizwa katika kisima. Na watoto wakaja na story ndefu, na sababu ya kumtumbukiza kwenye kisima husda, wakaja na story ndefu ya uongo. Nabii Yaqub hakuwa na sababu ya hakuona, hakuwepo. Alichokifanya alisema, fasabrun jamil, kusubiri ndio jambo jema. Wallahu almusta'an ala ma tasifun, Mwenyezi Mungu ndio mwenye kuombwa msaada, mwenye kutarajiwa kwa haya maneno haya, na yapeleka kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Bali haya maneno ndugu zangu ndio aliyoyatamka Bi Aisha radhiyallahu anha. Bi Aisha alisingiziwa zina katika mji wa Madina na wanafiki. Umbea ule ulienea na fitna ile ilienea mpaka ikafika ndani ya nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa haamini nini, ajui haamini nini. Kwamba aamini amefanya au hajafanya. Fikiria Mtume sallallahu alaihi wasallam hajui aamini nini. Mzee Abu Bakar mwenyewe hajui aamini nini. Mama yake Aisha mwenyewe hajui kwamba binti yake amekosea au hajakosea. Watu wote wanaomzunguka Aisha radhiyallahu anha wakawa na mashaka kwamba inawezekana binti huyu mdogo amekosea labda. Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Aisha, istaghfiri li dhambik, mtaki msamaha Mola wako. Aisha akaona hakuna wa kumtegemea isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema maneno aliyozungumza Nabii Yaqub alayhi salam, fasabrun jamil, subira ni njema. Wallahu almusta'anu ala ma tasifun, Mwenyezi Mungu ndio mwenye kutakiwa msaada na kutarajiwa kwa haya mnayoyazungumza. Na kweli haikupita muda, Jibril anateremka na aya za kumtakasa Bi Aisha radhiyallahu anha. Watu wote hawakumwamini, lakini alitambua kwamba yupo anayejua siri zote na ndio atakayenitakasa, na akatakaswa na Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an ambayo tutaisoma mpaka siku ya kiyama. Ndugu zangu Waislamu, tusiharibu tabia zetu kwa kutaka kuwaiga watu wanaotudhulumu, wanaotufitini, wanaotuhusudu, wanaotusema, na sisi tukasema na sisi tufanye vile vile. La hasha. Mwachie Allah subhanahu wa ta'ala. Chunga moyo wako. Mwachie Mwenyezi Mungu na uwe na ikhlas na yaqini kabisa kwamba ninayemshtakia ni Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye ndio mbora wa kujua atafanya nini katika haya, na utaona matokeo yake katika hayo yanaendelea. Lakini ukiingia wewe ukisema mimi nitamuonyesha mara mbili mimi ni nani sasa, nitamfundisha adabu, Allah anasema kumbe una uwezo, endelea. Na wewe moyo wako unaharibika, mnaanza kuwa wote katika level moja ya kuwa watu ambao wameharibikiwa na nyoyo. Mwenyezi Mungu anasema, ya'lamu ma fis samawati wal ard, Mwenyezi Mungu anajua yote yaliyo mbinguni na ardhini. Ma tusiruna wa ma tu'linun, wa ya'lam ma tusiruna wa ma tu'linun,
na anajua yale mnayoyafanya kwa siri na yale mnayoyadhihirisha. Wallahu alimun bidhati sudur, Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa yaliomo ndani ya moyo. Hakuna anaweza kujua yaliomo ndani ya nafsi ya mwanadamu zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanadamu ni kiumbe hatari, anamiliki kitu kizito kuliko bomu la nuclear, lakini huwezi kuliona. Anayeliona ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Bali Mwenyezi Mungu anasema ya'lamu kha'inatal a'yun, Mwenyezi Mungu anajua khiana ya jicho. Jicho lina khiana. Wa ma tukhfi sudur, na yale yaliyofichwa katika nafsi. Mtu anaweza akakuangalia wewe kwa bashasha akakufurahia, ukigeuka tu hivi jicho linabadilika. Lile kubadilika kwa jicho, Allah anafahamu kwamba ile jicho ni la khiana, ni la chuki, ni la husda. Allah analifahamu jicho, analitafsiri mpaka jicho. Sasa Mwenyezi Mungu mwenye uwezo huu, mwachie. Usitafsiri wewe utaingia katika dhambi. Ndugu zangu wa Islam, maradhi haya ya nyoyo ni maradhi hatari sana. Tujiepushe na tujikinge na maradhi haya kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu katika kila jambo. Tukithirishe kusema hasbi Allah wa ni'mal wakil, hasbi Allah wa ni'mal wakil, hasbi Allah wa ni'mal wakil, katika mambo ambayo unahisi kwamba huna tena usukani, huna uwezo nayo. Hebu mwachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawale mambo yako yeye mwenyewe, na utaona mambo yako yatakwenda vipi. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil Karim wa rafa'ani wa iyyakum bil dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu wa antum muqinuna bil ijabah.